Karibuni Aroma Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza dessert ya kitaliani ambayo inaitwa Zabaione. Ni custard ambayo inaliwa ikiwa sio baridi. Hapo mimi nimetumia matunda ya strawberries. Unaweza kutumia matunda yote uliokuwa nayo, au pia kama hutopenda kutumia matunda sio lazima. Na nimekata kwa mapande manne. Nimeweka sukari kijiko kikubwa, yani kijiko cha kulia kimoja. Alafu tachanganya vizuri, utaweka pembeni mpaka hizo strawberries zianze kutoka ile maji yake, yani juice. Na kama unazo strawberries zaidi, tumia. Mimi sikuwa nazo, zilikuwa hazijaiva vizuri. Kwenye hili bakuli langu jingine nimetumia viini vya mayai vinne, yani ni viini vya mayai, sio mayai kamili. Na nimetumia sukari vijiko vitatu vikubwa, unaweza kupunguza au kuzidisha. Na dessert hii hasa huwa inatengenezwa na wine, yani ulevi unaitwa Marsala, au wine yoyote ambayo ilikuwa ni ya kunukia, yani tamu. Lakini mimi nitatia juice ya machungwa. Kwa hivyo utapiga yai na sukari mpaka uhakikishe kama sukari yote haionekani humo ndani, yani imeyayuka. Alafu tutaendelea na viungo vyetu vingine. Nimetia zest ya machungwa, yani nimepara machungwa lile ganda, na nimeweka juice ya machungwa robo kikombe, na mdalasini wa unga robo kijiko cha chai, na asali kijiko kimoja, yani kubalance zile ladha na kutoa ile ladha ya yai. Kwa hivyo unaweza kutumia juice yoyote uliokuwa unayo utakayoipenda. Baada hapo tutakuja kuweka hapo kwenye sufuria letu la maji moto. Hakikisha kwa bakuli lako halishiki hayo maji moto, kwa sababu hatutaki kupika hili yai kama omelet. Tunataka lipikike lakini liwe bado limaji wakati unalipiga mpaka linakuwa zito. Nimeweka na vanilla kiasi nusu kijiko, pia kuondoa harufu na ladha ya yai sana. Kwa hivyo utapiga kiasi dakika 15 mpaka 20 mpaka custard yako iwe hivyo, yani yai linageuka custard. Baada hapo utazima moto, alafu utaenda kuweka kwenye gilasi zetu. Kwa hivyo mimi hapo nimeweka matunda yangu ni strawberries, lakini sio lazima kuweka chini kwenye glasi, unaweza pia ukapambia kwa juu kama utapenda. Pia kama hutopenda sio lazima. Na kama nilivyosema, dessert hii inakuwa wanaiserve yani ikiwa sio ibaridi, lakini kama utapenda kuweka kwenye friji, unaweza kuweka kwenye friji ikawa baridi. Lakini usiweke zaidi ya siku. Hapo ninashaeka custard yetu, na huwa napenda kuweka chocolate, ndio maana nikatumia machungwa na mdalasini, kwa sababu chocolate inapendeza sana na machungwa na mdalasini. Lakini utaweka chochote utakachopenda, na pia zest ya machungwa, yani yale maganda membamba membamba. Na sasa hivi tutaona vipi dessert yetu inavyokuwa, na ni nyepesi sana kama mnavyoiona, na ni nzuri, na pia inapendeza ukiwa unakula ule na matunda yaliyokuwemo ndani. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vyote kwenye kurasa huu na pia kwenye description box hapo chini.